Halo rafiki zangu wa YouTube, karibu katika channel yangu. Ambapo leo sasa nina project mpya. Nina laptop hii hapa ya Sony. Tatizo hii laptop haitoi mwanga. Sio kama haitoi mwanga moja kwa moja, hapana. Kama ukiiwasha ikisha load tu pale window na start inazima, haiwaki tena. Kwa hiyo nitaenda kuifungua na nitaonyesha step jinsi gani ya kurekebisha tatizo hili la mwanga. Kama hivi unavyoona, mwanga mwanzoni unatoka. Ikishamaliza kuload window hapa, mwanga unakata. Kwa hiyo nitaiacha mpaka itakapowaka, mpaka mlio ule wa Windows start. Then baada ya hapo nitaizima, tutaenda kurekebisha. Sawa? Na nikiangalia kwa nyuma naona picha ya yule mtu ambaye ameweka kwenye laptop yake. Na kuhakikisha kama iko on, italia mlio wa ina start Windows. Button iko on na mlio umetoka. So hilo ni tatizo ambalo nitaenda kulisolve. Kwa hiyo tazama video yote mpaka mwisho.
Jumper ambayo connect ni kuanzia kwenye terminal hii hapa, ambapo nimeibia 5 volts kwenye USB, imepita imekuja mpaka kwenye display kwa mbele. Kwa hiyo ndio inakuwa inawasha mashine nzima. So hii hapa. Okay, finally laptop imewaka hii hapa. Na nilichofanya repair ni upande wa nini? Upande wa inverter ilikuwa inaingiza volt 3.3 ilikuwa imemiss. Kwa nimeitafuta, nimetengeneza jumper kutoka kwenye USB, drop kutoka 5 volt mpaka imefika volt 3.3, then ndio nimetumia kuwashia inverter ya display. Yeah, kwa mzigo hapo umewaka sasa fresh. Nirudishie sasa, nimrudishie mtu mwenye PC yake.